Choka bwana. Sasa choka nini? Rasta, njoo. Yule si baba nuli msoni. Yep, ni mwenyewe ila achana naye. Wacha no vipi nakata mfanya mambo kipuzi ndio na macho yetu. Sasa utaweza kumalekeza yule mtu mzee ashaamua kufanya vile. Wendo kibaraka wao, si ndio? Toka lini? Sawa. Sasa endelea. Endelea na upuuzi wako, utajua mwenyewe. Nenda wafuate. Nimeshaanza. Nimeshaanza nini? Toka na upuuzi wako. Wafuate huko nao. Wafuate hapa naanza. Nenda wafuate, nimechoka. Mgonjwa anaendelea vizuri tu. Ila nimekuita mimi peke yako. Najua utaongoza na utahimili katika hili. Daktari. Naomba niweke wazi, kwani mume wangu amekufa? Na mbona bado alipo na kumua vizuri tu daktari? Hapana. Tumempima mgonjwa magonjwa yote. Na tumegundua kwamba ana TB, pressure na vyote vimeambatana na TB. Daktari. Are you serious? Baba mwangu mimi nimeviu. Kuwa na viviu haimaanishi kwamba amekufa au amepoteza maisha kabisa. Au kuwa kwamba daktari, haya ni maneno ya ulaghai tu.
mahali pameka kote, eh? Mimi na mume wangu tunazaa mtoto pale. Kwa nini sasa dokta? Kwa nini? Doktor, fuateni mama yenu. Ila wewe mkubwa urudi. Mama, mama. Mama. Erasto. Mama. Mama! Mama! Erasto! Erasto! Mama! Erasto! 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 Fariki. Baba. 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 Doctor. Doctor. Baba. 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 Doctor. Doctor. Ikase kwani mzee wako alimeshafariki. Na isitoshe ndio kwa mtoto hapa kama chakani tu na mimi nimfuate.